Ni Ijumaa ya Agosti 16 mwaka 2024. Hujambo, karibu tena mtazamaji na msikilizaji wa NTV kujiunga nami katika awamu yetu hii ya matangazo kutoka hapa idhaa ya Kiswahili ya NTV. Tukutangazia mbashara kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika mji wa Goma, Afrika ya Kati. Na miongoni mwa yale tulioandalia siku ya leo ni pamoja na gavana mkoani Kivu Kaskazini Meja Jenerali Peter Chirimwami aomba wakaaji wa mikoa miwili yaani Ituri na Kivu Kaskazini kuungana na kuwa wavumilivu wakati serikali na washirika wake waendelea kufikiria na kuweka mikakati zaidi kwa ajili ya kutafuta amani na usalama. Na huko Kenya, Inspector General mteule wa polisi Douglas Kaja ameahidi kushirikiana na mashirika mengine ya usalama kukabiliana na ujangili kaskazini mwa Kenya ili kukabiliana na visa vya ugaidi nchini humo. Ni yale machache kati ya yale mengi tulioandalia siku ya leo ya Ijumaa Agosti 16 mwaka 2024. Tukianza na taarifa hii ya habari, tuanzie hapa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wakati gavana wa Kivu Kaskazini Meja Jenerali Peter Chirimwami aomba wakaaji wa mikoa miwili yaani Ituri na Kivu Kaskazini kuungana na kuwa wavumilivu wakati serikali na washirika wake waendelea kufikiria na kuweka mikakati zaidi kwa ajili ya kutafuta amani na usalama. Chirimwami amesema hayo wakati ya kikao kilichoandaliwa na program ESPA mjini Goma. Kama tulikutana na wote kwa ajili ya kumaliza program ESPA, tunajua kama jimbo ya Ituri, jimbo ya Sud Kivu na jimbo ya Nord Kivu, sisi wote tuko na magumu moja. Tuko na mambo ya vita, tuko na magumu ya watu wenye kushika silaha, tuko na mambo ya wateroriste ya ADF ngambo ya province ya Nord Kivu na Ituri. Ni kwa hiyo njoo tulikutanana kusudi programe inafika mwisho, tuangalie nini imefanyika, nini inabaki na nini tunaweza omba kwa wakuu watusaidie, kwani safari ngali ndefu kidogo. Tulisema kama tungipendelea, kwani sio tu juu programe inafika mwisho, lakini kama unavyojua tunafika wakati na MONUSCO nayo iko natoka. Inakuwa kama shida wao wamalize program, MONUSCO itoke kama hatujakuwa tayari zaidi. Njoo kwa maana tungeomba kama inawezekana wangekuwa kama wanafanya transition kusudi wakati wote wataondoka tukuwe tumekuwa timamu kusudi tuendeleshe maprograme zingine za usalama. Tunasema kama usalama hauwezi onekana wakati tungali ndani ya vita, lakini tunajua kama maasi na namona iko na magumu kufatana na usalama imepunguka kidogo, lakini raia hawezi ielewa kwani vita ikingali wangali wanauawa, kungali uwezi wa kushika masilaha, iko nguvu raia atambue kama kuko kitu yenye iko inafanya. Tukafikia ukomo ya ile yote, amani karudi kabisa, ndio raia atatambua. Utafahamu kwamba Kivu Kaskazini kwa sasa yapitia hali ngumu na wasiwasi kubwa ya ukosefu wa usalama pamoja na vijiji vingi kuchukuliwa na waasi wa M23. Meja Jenerali Peter Chirimwami aomba watu wa ndani kama vile wa nje ya taifa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutembelea mji wa Goma ambao ni mji wa kitalii, japo pembezoni mwake kumekuwa na tatizo ya kivita ya waasi wa M23, ila usalama upo. Chirimwami amesema hayo baada ya kukutana na waziri wa utalii wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutoka serikali kuu Kinshasa, ambao wamekuwa wakikatia msafara wa mwanamuziki mmoja wa Kongo aliyeko Goma kwa sasa. Tumezungumza na waziri wa mazingira kuhusu kwanza mazingira yenyewe, kwani namuona naelewa, unajua kama province ya Nord Kivu iko province ya nyee inaleta wageni wafike kutazama mazingira yetu, na ni ile alipenda kuizungumuzia kusudi atupatie maono ya kuchunga mazingira na kuendelea kuichunga. Japo kuna shida ya vita, lakini mazingira yetu tunapashwa endelesha kuichunga vizuri. Niliwaahidia kwamba kwa nje ukasikia hali ya Goma hauwezi kufika Goma, lakini ukishafika ndani ya mji ya Goma hautapenda kutoka tena ndani. Juu ni moji yenye iko na kimya, ijapokuwa kando kando tuko na vita, lakini ndani ya moji kuna usalama kabisa yenye naweza kupendekeza wageni kama wanapenda kutizama uzuri wa Goma, tunawaalika wakuje. Tukisalia nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wakimbizi wa vita waishio katika mji mdogo wa Minova, Kivu Kusini, walalamikia hali mbaya ya maisha wanaopitia. Baadhi yao tuliokutana nao mashambani
wadai kwamba kupata chakula walazimika kurandanda mashambani kwa kulima ili kupewa pesa zitakazowasaidia kwa kununua chakula. Tuliamama kwetu, tunakimbia vita. Umeisha tu ya shida ya kutumikiana, umeisha ya kuteseka tu, kulala mbaya na kukimbia. Basi vile yote tunaviishi tu. Ukitumikia mtu kwa mfano kwa siku anakulipa ngapi? Kwa siku ananilipa tu 2000 au 2500. Kwa 2000 iko tu. Sababu sina nitafutie watoto chakula, nitafutie sabu. Naenda tumikia na nisaidie hata nipatie makuta, kula kula. Kama itoshi tuna nani? Tuna kula tu vile, hakuna la kufanya. Basi wewe mwenye mkimbizi hauna la kufanya. Utaenda tena watu tenda iba hakuna. Ndio igabule, kama utalala njalo na lala njalo. Upande mwingine uhaba wa maji safi waendelea kulalamikiwa na raia huko wakilazimika kunywa maji sio safi kwa hatari ya kuambukizwa na magonjwa, na hiyo ni baada ya kutembea muda mrefu wakitafuta maji. Tunatoka shotea kule chini mtere kule mbindi juu kupatana na gizi, hatuna robine ukilibu ukiavuka kwa tu robine moya analikisha mafuta na mimi ajikutana sina mafuta. Kwa viongozi nimeomba hiyo tusaidie watulie mai mimi rudauba na kukiavuka chote juu watu ni wa mingi lakini robine ni moya, ndio tusaidie watupatie maji juu robine ni moya, watu ni wa mingi sana na wakimbizi ni wa mingi na wakaaji bo pekee ni wa mingi kurobine moya ya maji. Baada ya taarifa kutoka hapa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tuelekee huko Kenya. Inspekta Jenerali mteuli wa polisi Douglas Kaja ameahidi kushirikiana na mashirika mengine ya usalama kukabiliana na ujangili kaskazini mwa Kenya ili kukabiliana na visa vya ugaidi. Bunge la kitaifa limeanza shughuli ya kumpiga msasa inspekta huyo baada ya inspekta jenerali kujiuzulu. Deni Chisaka kutoka Nairobi, Kenya, na taarifa hiyo. Akifika mbele ya kikao cha pamoja cha kamati ya utawala na usalama ya bunge la kitaifa na kamati ya usalama, ulinzi na uhusiano wa kigeni ya bunge la seneti ili kujitetea iwapo wanastahili kuongoza zaidi ya maafisa 1120 wa polisi, Kanja ameahidi kushirikiana na mashirika mengine ya usalama kukabiliana na ujangili kaskazini mwa nchi kwa kuimarisha uwezo wa polisi wa akiba. Wabunge walimtaka Kanja kueleza mikakati ambayo angetumia ili kuimarisha ushirikiano kati ya polisi, idara ya upelelezi na afisa ya mkurugenzi wa idara ya uchunguzi na masuala ya jinai. People that our people who have formed up the multinational operations team in Haiti, as I have indicated their area, they were well received by the Haiti people, so we don't have any threat at all. I've also indicated that they have gone ahead and secured those critical infrastructures including the medical facility. Wabunge pia walimhoji kuhusu jukumu la Kanja alipokuwa naibu inspekta jenerali wa polisi wakati waandamanaji kadhaa waliokuwa wakipinga serikali walipopigwa risasi. Kanja aliahidi kuimarisha uwajibikaji katika huduma ya polisi na kuboresha ustawi wa maafisa wa polisi. Na kina mama, unaelewa kwamba uwaji ya kina mama especially wale wanauawa na wazee wao ama mabwana zao ama lile kisu wao imeenda juu. Ninajua utajibu kusema watu wahusika watashikwa, lakini kando na kushikwa, ni nini nyingine uko nayo tofauti katika mkakati yako kuhakikisha kwamba hizi shida imepunguka kule nyumbani? Hii mambo ambayo ninakueleza umekuwa ukisikia, umekuwa ukiona kwa makazi zetu kwamba wazee wanaamka tu asubuhi ama usiku, wanashika panga, wanakata kinyama. Uteuzi wa Kanja kama kaimu inspekta wa polisi unajiri mwezi mmoja baada ya aliyekuwa inspekta mkuu wa polisi Japheth Koome kujiuzulu kutokana na wimbi la maandamano yaliyokuwa nchini yakiongozwa na vijana. Koome alituhumiwa kwa kutumia maafisa wa polisi kuwanyanyasa wa Kenya hasa wakati wa maandamano. Dennis Chisaka, MTV Online, Nairobi. Hatimaye Tanzania. Waziri wa mifugo na uvuvi Mheshimiwa Abdalla Ulega ameongoza mamia ya wavuvi na wakaaji wa mkoa wa Kigoma kufungua shughuli za uvuvi katika ziwa Tanganyika baada ya kutimia miezi mitatu ya kupumzisha ziwa hilo, na kusisitiza kuchukua hatua kali za sheria kwa watakaobainika wakitumia zama za haramu za uvuvi ili kuendelea kulinda mazalio ya samaki, mugepuka na daga. Kutoka mkoani Kigoma, Tanzania, mwanahabari wetu Trifon Odas anaripoti zaidi. Natamka wazi kuwa shughuli za uvuvi katika ziwa Tanganyika
zimefunguliwa rasmi leo. Ziwa Tanganyika ndio kiwanda kikuu, kiwanda kikubwa cha mkoa wa Kigoma. Hatuna kiwanda kikubwa kuzidi Ziwa Tanganyika. Tulikuwa tunakula maharage vibaya mno, lakini tunamshukuru Mungu, tutakula mgebuka, kesho tutakula dagaa na samaki wengineo. Lakini kwa sasa hivi naona uchumi utakaa vizuri, kwa sababu mambo yatafanyaje, yatainuka, maana hichi ndio kiwanda kikubwa. Kwa tunatarajia mazao yatakuepo mengi, tutanufaika. Sisi tunapenda kula dagaa bichi, huko Kiswahili cha huko kwetu tunaita mteke kwa Kiha. Kwa tutanufaika, tutafurahi. Katika ufunguzi huo, viongozi mbalimbali akiwemo mkuu wa wilaya Kigoma Mheshimiwa Salum Kali na mbunge wa jimbo la Kigoma Kusini Nation Bidianguze wameeleza mafanikio makubwa katika ukuaji wa uchumi kwa wavuvi wa mkoa wa Kigoma, lakini pia na nchi jirani kama Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Burundi. Kama mtavua samaki mkaleta hapa, tutazingatia bei ya soko ili wananchi wasiweze kuumizwa, kwa sababu kuna madalali watakuja hapa, wataanza kuja kuwaumiza watu. Hatutakubali. Asije akaonewa mtu akaja akaambiwa kilo ya dagaa kwa sababu tumepumzisha ziwa ni 100,000, marufuku. Tutapangana hapa, tutakubaliana tusiumize watu, kwa sababu uchumi wa Kigoma kweli ni ziwa, lakini hili linatusaidia kwa watu wote kwenye chakula. Tuliona kwamba hivi dagaa inafika kilo moja shilingi 70,000. Tunakwenda wapi? Kilo moja shilingi 70,000, ndugu zangu. Kwa kweli tulilazimika kukubali serikali ifunge ziwa. Sisi wabunge wa mkoa wa Kigoma tulikubali, tuliosema basi, kwa sababu tunakokwenda hii dagaa kama itafika kilo moja shilingi 100,500, simana yake dagaa wamekwisha. Hivi sisi kama viongozi tukasababisha migebuka ipotee, hivi si kuna haja sisi kuhukumiwa? Naibu katibu mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi Daktari Edwin Muhede amesema kupumzishwa kwa shughuli ndani ya Ziwa Tanganyika huenda ikasaidia ukuaji wa uchumi kwa taifa kupitia ongezeko la mazao ya uvuvi, wakati waziri wa mifugo na uvuvi Mheshimiwa Abdalla Ulega akisisitiza wavuvi wote kutojihusisha kamwe na uvuvi haramu na kusisitiza ulinzi kwa kila mmoja wetu. Katika mwaka 2023 tulikuwa na tani 479,000 zenye thamani ya shilingi trilioni 3.4 za samaki ambazo zilivunwa katika maji ya asili nchi nzima, ambapo kati ya hizo tani 85,000 sawa na 17% zikiwa na thamani ya bilioni 613, hizi zilitoka katika Ziwa Tanganyika pekee. Na leo mnaweza mkaona jambo hili ni utamaduni mwema tumeuanza. Ni jambo ambalo tukilizoea haitakuwa kazi ya serikali, itakuwa ni kazi ya kwenu ninyi wenyewe wananchi. Kama mtaona matokeo ni mazuri, ni ninyi wenyewe. Hatutegemei kuona mtutu wa bunduki unaenda kulilinda ziwa. Ni ninyi wenyewe mtalinda baada kujua kwamba kufanya hivi kuna tija. Na wahusieni wana Kigoma, tulinde rasilimali hii. Kila mmoja ajue anao wajibu wa kulinda rasilimali hii. Mtu anayekwenda kutumia zana haramu, huyo ndio mbaya wetu. Tusikubaliane naye. Shughuli za uvuvi ndani ya Ziwa Tanganyika zilisitishwa mnamo Mei 15 mwaka 2024 na rasmi Agosti 15 zimefunguliwa, huku baadhi ya wavuvi wakionyesha shauku ya kuanza shughuli hiyo, kwani wengi wao wanasema walikuwa na maisha magumu kutokana na kukosa shughuli ambazo zingewaingizia kipato. Ni kiripoti kutoka mjini Kigoma nchini Tanzania. Mimi ni Tryphon Odas. Naam, ilikuwa ni mwanahabari wetu kutoka Kigoma Tanzania, Tryphon Odas. Ni kwa habari hiyo kutoka Kigoma Tanzania ndipo mimi natamatisha matangazo yetu ya idha hii ya Kiswahili ya MTV, tukikutangazia mbashara kutoka Afrika ya Kati mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika mji wa Goma. Kumbuka matangazo haya yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii na tunasikika kote duniani na eneo nzima ya maziwa makuu kupitia redio shirika. Kwa niaba ya wote waliokusanya matangazo haya, mimi uniite Jeremiah Hassan Kiawere. Kwaherini.